ni najitahidi sijipate shimoni ndio maana napapasa yani napenda nisipopendwa naipendwa mwingine ukishapata naye kupenda basi pendana na yeye yote majaliwa majaliwa Majaliwa. Ukipanda utashuka. Ukipanda utashuka. Namchukia sana baba Rogers. Nyinyi ndio mlonishawishi mimi kuokoka. Leo hii mnanisaliti kipetro. Bado mapema. Lakini ujue Jackson anaozea jela. Huu ni mwaka wa 4. Maisha hapa ndani yamenilemea sana. I think you've just come here for business. Achana na Jack. Jack anaingilia napi na hapa? Kuna offer zimekupa. Na unaendelea kukataa. What kind of opportunity are you offering? Just look at me so well. Ni offer gani unaweza nipatia wewe ama ni mimi nikupatie? Naomba we cancel your tender. Huyo dem si mwaminifu. Kabisa atakuharibia biashara yako. Yeah, ako na integrity issues. Abigail, you'll come to me. Una mapenzi yalivota wala ulimwengu. Una wale wafura wengine majuu. Tukiangalia katika Biblia, kitabu cha Mika, 7. Mlango wa 7 anasema hivi lakini mimi nitamtazamia Bwana nitamngojea Mungu wangu wa wokovu niangukapo nitasimama tena haleluya haleluya hapa Mika anajaribu kutufunza kuhusu ustamilivu yani subra Angalia Ana. Angalia mama aliyotokwa na damu kwa miaka 12. Yule mama hata siku moja hakuwahi kupoteza matumaini kabisa. Alijua tu Mungu wake wa wokovu siku moja atamuinua. Ayubu Alikuwa ni mcha Mungu sana. Tena sana katika watumishi wake Mungu. Ayubu alipoteza watoto na alifilisika mali yake yote. Bado Ayubu alikuwa akiugua. Lakini hakuna siku moja Ayubu alipoteza matumaini. Hivyo ndivyo itakavyokuwa kwetu sisi hapa leo hii. Leo kanisa lina watu wachache. Lakini kwa imani na subra tutakayokuwa nayo siku moja tutajenga kanisa. Leo tunaombea chini ya mti. Kesho tutakuwa na kanisa kubwa. Asifiwe Bwana. Asifiwe Bwana. Amen. Sababu Mika alikuwa anatufundisha kitu kimoja cha maana sana. Hakuna kitu chochote kitakachokuja kwa urahisi bila ustahimilivu. Haleluya. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Amina. Yes. Nina imani leo tuko wachache. Lakini kesho tutakuwa na kanisa kubwa. Kesho tutakuwa wengi. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Leo hii tutachekwa. Tutasemwa. Lakini yule Mungu wa wokovu. Haleluya. Kesho atatuinua. Praise the Lord. Mimi moyo wangu umejaa imani.
kwa sababu najua Mungu wangu wa wokovu ninaye mtumainia kesho atanisikia. Haleluya. Yes. Sasa kitu nilikuwa nataka tu tuambiane kuwa uvumilivu ni nguzo nzito, tena ni nguzo yenye nguvu sana. Imani, subra, hivi ndio vitu tutahitaji kwa wakati huu mgumu. Lakini kesho itakuwa hadithi nyingine. Haleluya. Haleluya. Yes. Bila hivyo vitu viwili hakuna mahali tutakakofika. Sababu kujenga kanisa sio kazi rahisi. Kunahitaji imani na subra. Nikimaanisha uvumilivu. Tunakwenda kuimba alafu twende tuingie kwa ibada. Tunaimba nyimbo ya kumsifu Mungu. E baba, e baba, e baba, pokea sifa. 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 E baba, pokea sifa. E baba. Okay, asifa. Baba. Okay, asifa. Baba. Okay, baba. Baba. Okay, asifa. Baba. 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 Hizi items zingine zimeharibika ama zimefanyika nini hizi? Hizo vitu ziliharibika wakati wa kuzisafirisha. Hiyo zilikuwa oven 3 na vacuum cleaner na home theater. Si hizi ni nyingi sana Churchill, na mbona ukusema? Ungesema mapema tuweze kuziregesha ili tuweze kupata zingine. Kukija wateja wanahitaji zile vitu na hatuna, tutafanya nini? Ha? Ingawa bado hatujatelewa, itabidi ufanye hivi, eh? Contact the suppliers, kusudi waeze kuja kuvichukua, waeze kutupatia zingine. Maana tuwezi kaa na vitu ambavyo vimeharibika hapa. Sawa. Ni sawa, eh? The next time ikifanyika hivyo, make sure unaniambia mapema. Kusudi tuwezi kuirekebisha kwa muda unaostahili. Sawa. Sawa, eh? Aya, sawa, endelea na shughuli zako basi. Hi, madam. Oh, hi, Lavenda. How are you? I'm good, I'm good. Wendelea. Mi niko poa, karibu sana. Business is good. Uh-huh. You didn't tell me you're coming. Oh, nimekuja. It was a surprise, eh? Yeah, I wanted to surprise you. Nashukuru, karibu sana. Asante sana. Sasa, madam, nimekuja. Kuhusu ile assignment. Nikaona, nikafanya uchunguzi sana. Na nikaona kama Austin is behind this. No. Yes, he's the reason why imekanseliwa. Unajua sija kuelewa. Yes. Umeongea kuhusu Austin na umeongea kuhusu tender kuwa canceled. Yes. Imekuwa canceled and Austin the reason. The same Austin that came to my office the other day. Uh-huh. Amesababisha tender imekuwa canceled. Exactly. Are you serious or you're just serious. Joking? I'm not joking, madam. Austin, anataka nini na mimi? I don't know. What does he want from me? These selfish desires ndo zinamfanya enda ka cancel tenda yangu. Hata mimi nimeshangaa. I just need to get even with him. I'm not going to spare him. Austin, atatoka mbele yangu. I need to go where I'm going. He can't be a block on my way. I don't know why anafanya hivyo. Sijui sababu ni nini. Maana kulingana na uchunguzi nimefanya vizuri. This is bad news.
in this early morning. It is okay. It's okay, madam. I'll deal with him. Don't worry. Like today. Okay. I'll deal with him. Sawa. I send it and I love him, right? Have a good time. Thank you for your time. Don't You're worry. Most it's welcome. You're most welcome, my dear. Thank you. Yeah. Of all the people, Austin. Where am I from? Nani lucky. Nakuona umenuna, kusema usemi, una nini? Utasema mwenyewe. Mama mbona, yani hujui kabisa mimi nina nini mama? Sindo ngakwambia utasema mwenyewe, manake mimi sijui. Sasa mama, mimi nina mipango ya kuondoka hapa nyumbani. Niende nikatafutie kazi nifanye. Mipango ya kuondoka nyumbani? Ndiyo, nataka kuenda Warabuni. Ah! Wewe utakwenda Warabuni? Hawa yanayotangazwa kila siku wenza kwa wawa huku huyasikii. Kwani hapa Kenya kuna kazi za kufanya wewe? Eh? Hapa Kenya hakuna biashara ambayo waweza kufanya ukapunguza hizo stress ulizonazo. Paka wenda Arabuni. Ujasikia Arabuni wa wasichana huwa wanauliwa. Mama mbekuwa Arabuni wa wasichana wauliwa. Sasa hilo litakuwa ni jambo geni kama mwanangu mwenye alikufa. Hiyo ilikuwa bahati mbaya na ilikuwa ni mipango ya Mungu, si mipango ya mwanadamu. Huyu atakuntatiza Arabuni. Hata hapa Kenya pia kazi ziko tele hapa. Kwani huko Arabuni ndio kwenye pesa peke yake? Eh? Walia. Kama kwa Arabuni mimi basi hata siataki. Manake hata hapa Kenya pia waweza kufanya biashara na ukapata pesa na ukafanya mambo yako. Arabuni, atakayesikia Arabuni, watu wafa wewe ni Arabuni tu. Mama Arabuni nitaenda. Ati nini? Wataka kunatoa kwenye friji wewe. Si ndio? Takemsikia ni Arabuni, takemsikia ni Arabuni mara wewe aletwa na sanduku, ankufa. Hakuna lolote mama alilopata wala yeye mwenyewe wala ndugu zake. Hasara tupu. Warabuni. Austin, mbona sitafute mwanamke mwingine ukamofa hizo cheap offers unataka kunipatia mimi? Why are you spoiling my name for nothing? Unataka nini na mimi? And you know so well, mimi na wewe haiwezekani. I was once married by your brother and nothing. What? Hiyo lineage yenu hiyo sijui ni laana, sijui nini mnazo, mwataka mniambukize mimi? Austin, leave me alone. Sitaki mambo yako mimi. And I don't need your offers. Madam. Don't you, madam. By the way, Abigail, mimi ndo na suluhisho ya maisha yako. Shida zako zote zile unapitia, mimi ndo nina solution. Unajisikia lakini vile unavyozungumza, una suluhisho ya maisha yangu? How? Come on. Listen, Austin, wacha nikwambie. In as much as umeenda ukablock tenders, eh? You cannot block me from my blessings. You're doing a lot of nothing. A lot of nothing you're doing. Nabado. Oh, nabado. Go on my way or you'll face more problems.
Listen to me so well, Austin. This time round, umekanyaga mkia wa mamba. Huwezi kuwa unasimama mbele ya mambo yangu wewe. Unasimama kama nani? Like who? Don't stand on my way. I was tired with your brother. Now you want to stand on my way? Tafuta wanawake ambao wako cheap. You can offer them those, I don't know, offers or what, I don't know how you're calling them. Leave me out of this. Usinitajie hiyo takataka ya Jackson yenye inaozea jela. He's your brother. Abigail, Abigail. Listen. You do it my way. Okay? We do it your way. Yeah. We can bet on this, Austin, huh? And let me tell you one thing. I'll be out of these sheets. And trust you me. Utajua vile nimetoka. Utajua huyu. Sasa hata naona moto ukiwaka hapa nyumbani kwangu. Kabisa. Wewe unasema hivyo? Wajua? Mimi hata nashindwa nini kinaendelea. Wakati nilipokuwa niko gizani, hata hapa kwangu nilikuwa naona mambo tu ni kama yanakwenda tu sawa. Sasa hivi nimebadilika. Nimekuwa mchungaji. Ndio. Ndio imekuwa mbaya kabisa. Unaona msichana wangu Rita? Rita ametokea kunichukia sana. Sana. Hata nikijaribu kutafuta sababu maalum sioni. Manake sisi wanadamu cheni hatujakamilika. Mtoto ananiwekea malawama tungu nzima. Sasa watoto wamekuwa hata hawaji tena kanisani. Nikijaribu kumuuliza Rogers, mara analeta matatizo mengi, mara sijui kibaruani, mara mambo yasoeleweka. Rita naye ndo ashikiki kabisa. Hata kanisani watu wameanza kuongea sasa. Kuwa watoto hata wa mtumishi wenyewe hawafiki kanisani. Sasa mimi najaribu kujiuliza, kweni mtumishi wa Mungu anapitia matatizo yote haya? Nyumbani sina raha kabisa. Sasa wewe unafikiri cheni hii kanisa nitaiongoza vipi peke yangu mimi bila kuwa na jamii yangu? Manake wao ndo kipao mbele kwanza kuwa na mimi. Ndugu yangu Joko, kama nilivyokuahidi, siwezi kukuacha kwa hii safari, kwa sababu najua ni safari ngumu, ina majaribu chungu nzima. Kesho hata familia wanaweza sema wakutenge. Lakini imani yako tu itakayokusaidia. Ijapo watoto wamesema kwamba hawaji kanisani. Kweli na yao na hata mimi. Lakini tujikaze na kuvumilia. Cha msingi zaidi ni maombi ndio yatakayotusaidia. Unaweza enda ukafika mbele ukaambiwa na watu wengine hii haiendi sawa, achana na kanisa, ufunge kanisa. Naweza kukuhakikishia kwamba wale wote ambao wanaendelea wamepitia majaribu mengi sana. Mengi sana. Ni kwa sababu unapimwa imani yako ina uzani gani.
unaweza kustahimili. Kwa hivyo ndugu yangu Jogo, majaribu lazima. Ukishatamka neno la Mungu kwamba wewe unampenda Mungu na umejitolea kwa roho yako yote kwamba unamtumikia Mwenyezi Mungu, hasa unafungua kanisa, ndugu yangu, jitayarishe. Lazima majaribu yatakuwa mengi. Ya kukushinda tu unapotoka, lakini ukistahimili, cha kwanza funga, omba, mawazo yako, kila kitu unachokifanya mtegemee Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, kila kitu kitakuwa sawa. Angalia the book of Job in the Bible. Yule aliambiwa ingewezekana ungemtukana Mungu. Lakini akasema hapana, haiwezekani. Akazidi kuomba na kufunga mpaka mali zake zote zikarudi. Angeyafuata ya binadamu ama angeyafuata ya wale ambao walikuwa wanamuongoza kwa njia ambayo si sawa, angekuwa shapotoka. Wacha hawa wanaosema nje waseme, lakini mtegemee Mwenyezi Mungu. Mimi ninayapitia kweli, naambiwa kwamba nisije kanisani kwa kuwa sijui nini, lakini najiuliza swali moja. Mawazo yangu au malengo yangu kuja kanisani yalikuwa ni nini? Unaelewa ndugu yangu? Ningeamua kuwasikia wale, basi singeweza kuendelea na mambo ya kanisa. Ningekuwa nishakuacha ndugu yangu. Sasa hebu angalia. Mpaka mtu kama wewe, kulikuwa na watu nje wanajaribu kukushawishi kuwa usije kanisani kwangu. Kweli? Mimi nimekosa nini? Ndio hapo nasemaje? Ni katika kujaribiwa imani. Ujua, sio eti hili la kuambia wasije kanisani. Ni vita vingi sana utakavyopigwa ndugu yangu. Lakini kitu cha muhimu na cha msingi, usiyasikie yale, soma maandiko. Mawazo yako yaeke mbele za Mwenyezi Mungu. Ukipiga goti, muombe Mwenyezi Mungu akupe kwanza uvumilivu, hekima. Unanielewa? Kanisa litaendelea na litajaa. Hata kesho kutwa utapeleka gari yako mwenyewe. Hilo sitawacha kukuambia ndugu yangu. Jikaze na kuvumilia. Nimepata mambo kwamba unanihitaji, nikasema lazima aje nikusikize. Wewe karibu. Kaka, wewe mpasta. Karibu. Naweza kaa tu hapa bwana. Haina neno, kaa. Mambo ya zamani haya bwana siku hizi yanatusumbua kweli kabisa. Nimekuja bwana pasta. Unikusikilize maana nimesikia unaniitaita kidogo, nikasema siwezi kosa kusikiliza. Kweli? Bwana. Unajua ni rafiki yangu kipindi kirefu. Long time kweli. Sababu ya kuita hapa mimi ni hayo mambo sasa. Lakini labda ufafanue zaidi. Maana mambo mengi sana tumefanya na umeelewa, 1, 2, 3 tumezipeleka, lakini labda usema gani ni upi ambao unataka kuzungumza kwa sasa hivi? Nikusikilize. Yaani wewe hujaacha yale mambo bwana. Kupiga huku, piga huku, piga huku, piga huku. Sasa wewe nasikia wewe, yani wewe wabadilisha tu. Sasa badilisha tu kama nguo bwana. Sishangae mimi. Unajua ni kawaida penye mzoga hapo kesi moyo kutia kama. Sasa ukisikiza watu wengine wakisema ho yule haifai, nimekuja moja kwa moja. Wale watoto bwana, mimi sikudanganye kabisa. Mambo siwezi acha. Unajua uzamani na usasa kuna tofauti kidogo. Kwanza sasa tunakuja na swaga, mambo ya kisasa, kupiga paka tafunua vipi bwana? Oye vipi? Utungaje paka lini bwana? Chana na hii mambo, turudi mambo ya zamani. Wewe si ulikuwa unajua? Vipi? Sasa Morgan. Sikiza nikwambie. Kila kitu kina wakati wake. Nakusikiliza nikupate hapo nje. Sasa hii tabia yako ya kwenda huku na huku huku na huku ndio chanzo ya mimi kukuita hapa. Wewe ni rafiki yangu. Na kama hivyo unavyojua siku zote, anayekwambia
huwa anakupenda. Umeelewa vizuri? Nakusikiliza mimi. Kama hivi juzi juzi mimi nimesikia tayari. Wewe unamnyemelea mke wa msioka. Nataka nikuulize swali wewe. Wewe mwenyewe hata kama wapiga pale sio shezeni za kanisani ndio mtu anakuja makatafunua mahenya apiga mauno. Wewe uweze leo. Live kitu mchongo kakupatia. Hata uwe mtakatifu vipi? Kioki kumulika cha mangamkali machoni lazima ufumbe macho pasta. Sema nikwambie ukweli na shimoni utadunda tu. Uongo hakuna. Kakwambia kabisa waziwazi. Kitu kija machoni ndicho hiki lazima utakibalika. Hakuna uongo hapo bwana. Ni kweli kabisa. Siwezi kataa. Lakini siwezi kosa upiga makatafunua. Wewe mwenyewe swajua mambo yangu bwana. Swaga za kisasa lazima tuende nazo zamani achana nao bwana. Vipi? Leta sura za Biblia hapa. Hata akina Daudi wenyewe alikuwa akaona mwanamke gorofani akamwole jamaa kwa sababu mwanamke na akampewa. Mambo gani ya Biblia ambayo mimi sijui? Wanawake akoleonga kina Solomon. Biblia yako hii hii inasema kina Solomon akawa na wake wengi 1000. Nani asijui? Chanzo ya mimi kukuita hapa nilikuwa nataka ubadilike. Nataka uwe kitu kimoja na mimi. Mimi nimekusikia. Lakini kuja kanisani ndugu yangu sasa hivi hata ungeniacha tu maana dharibu zaidi. Unajua kabisa tabia zangu za nimesonga, nikifika kanisani kuna wasichana wengi kibao. Mimi mwenyewe life yangu mwenyewe hiyo siwezi kaa karibu na mwanamke. Kwanza ambaye ameiva vizuri yuko sawa. Siwezi kaa karibu unapoelewa ndugu yangu. Sikatai kabisa nimeshakuelewa, chatua rafiki yangu muda mrefu. Naweza ingia tukaanza 1-2-3 tukasonga katika maisha lakini mimi naona ni kama nafeli. Nafeli kwenye mpango fulani ambao nimeweka kichwani. Kwa hivyo mboga ina maana wewe huwezi kubadilika kabisa. Rangi ama nini basi? Maana tayari ukanikuta mimi mweusi. Lakini kama rangi zingine mimi siwezi fanana na mambo mengi bwana. Kwanza mambo ya wazungu haya. Haya mambo ya wazungu. Yameleta wazungu mambo mengi huku Kenya, imeharibu kila mahali. Nimeona mambo mengi sana yametendeka live. Mtu anakuja zuri pasta madevu na yakuwa na magari na kuwa na vile au anani asijua malengo yenu ni watu gani. Tumeona wengi sana vitambi vina kama hii na uongo. Kwa hivyo ina maana mimi ni mrongo. Sijakupea uongo moja kwa moja. Unajua nakusikiliza na kupata point yako. Mimi nakuelewa. Unajua kama vile mimi nakufahamu. Na kujua venye tupo na umebadilika nao na kwamba umebadilika kwa sehemu moja 2-3. Ndio, sawa. Lakini si wote kama nakataa. Si kwamba eti siwezi kuingia katika nafsi yao. Lakini sikatali neno lako na katalia tabia za huo uchungaji wenu waswa. Kwambia ukweli. Siwezi kudanganya. Wajua Saidi? Mimi sioni kabisa kama kuna haja gani mimi nitoe msaada wangu kwa Jacksoni kabisa. Wewe mwenyewe unajua huyu Jacksoni sisi tumemwimbia kweli kweli mara ngapi hebu niambie. Hata kama ni nyimbo sangekuwa amejua kuicheza bana. Mimi sioni haja gani mimi ni niangaike kutafuta msaada kwa Jacksoni kabisa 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 Saidi. Afadhali mimi naona tuachane naye tu aozee huko huko jela tu. Pengine labda akitoka atakuwa amejirekebisha. Bana job. Mimi naomba usipitilize hasira. Kwa maana huyu ndugu yetu tumetoka naye mbali. Kumbuka misukosuko yote yeye tumepitia pamoja. Huko ambapo tulienda pia saizi tumeenda mimi na yeye tuko pamoja hivyo hivyo. Sasa sioni yani sioni vizuri tukiwa tumwacha kwenye ile shida. Sasa hii ni mwaka wa 4 akiwa yuko ndani. Na miaka ambayo yatakana ayoendani ni miaka 17. Kumbuka miaka 17 atakuwa amepoteza. Ukiniangalia mpaka saa hizi hata hali yangu ya kikazi pia nimedhoofika. Mawazo yangu mengi yako juu ya yule Jackson. Sasa mimi sioni haja kwa upitiliza hasira kiasi hicho. Na isitoshe wewe saa hizi ni mtumishi wa Mungu. Unafaa uone ile roho ya uvumilivu. Na huyu ndugu yetu tumvumilie kwa hali yoyote ile. Pale mahali mbapo yuko sipo pale. Napata tumsaidie. Mimi naona ni vyema tukienda kumtafuta nini Sparo kwa maana yeye ndo anajua ushahidi wote, yeye ndo aliona kila lile tukio lilitokea. Sasa kama tutamtafuta Sparo tutapata. Basi huyu ndugu yetu tutamsaidia. Tutamnasua katika ile hali ambayo yuko sasa. Lakini ukisema ati labda tumwache vile tayari yeye amejifunza katika hiyo miaka 4 ashajifunza. Sioni haja tumtekeleze zaidi hapo tena. Tumsaidie yule ndugu yetu. Tumsaidie. Nakusihi sana yani tumsaidie. Yaani wewe piga moyo konde. Mimi najua hata mimi pia hiyo inanikera pengine tukimwambia uwasikiza ndaringia na huko latoka na huko. Lakini napaswa tumvumilie. Ndio. Tabii tumvumilie.
Majaliwa.